Freestyle Show na Abdi Kenya kwenye Freestyle Thought. Ndani mazesi unajua kama kawaida ni CIC Ezikopchel mkali wao mwenyewe. Tunarepresent wapi mkuru kwa njenga usio. So leo tuko na segment moja kali sana hadi ile ya Freestyle Show. So check his story mazesi. Na ni Freestyle Thought yangu kianza kubonga kwa usani mkuru na usani tumefika wapi. Hey manze, umeguza usanii manze kwa niguza man. Hizi dread sijaeka bure man. Wasanii wanajua manze, lakini sasa blanda ya wasanii wa mtaa yetu. Wasanii wanakonga tu kwa WhatsApp. Mtu akitoa video anatuma kwa WhatsApp. Badala mtu organize show, alete show kubwa pale mtaa manze tupige shughuli. Watu wanafanya tu vitu kwa WhatsApp manze. So wasanii manze hapo nje jo mkuru kwa njenga tafadhali manze. Fanyeni kazi man. Kuelezana tu usanii ndo nini? Usanii basically usanii ni it's a big terminology. Ni usanii ni anything related to art. Kama unaweza rap, unaweza imba, unaweza chora, unaweza dance. Hizo vitu zote manze ni art. So kama uko capable kufanya hizo vitu zote manze wewe ni artist, wewe ni msanii. Unasema uwizi si usanii. Uwizi si usanii manze. Ukiiba manze utapigwa risasi jo. Unajua kuna jamaa fulani anaitwa Inspector Mabonga pale chini. Mzee jaribu kuiba uone, atakushanda mzee. Sasa tunaweza improve aje hiyo usanii yetu kama wasanii mtaa. Naweza sema mayut mtaa yetu mazee wamelala, alafu watu wako na ile element ya unity. Hatuko united. Kila mtu anataka kufanya project kivyake, hatusupportiani. Unapata mtu ana shoot video ametoa ngoma kali sana lakini anataka madansa wa come through. Madansa wako ile pande nyingine lakini wataka kushikana, unaona? So tunafuata supportiane kama mtaa zingine kama Umo, Kayole, Kibera namba 8 unajua. Mkuru pia tunaweza mazee. So umesema usanii na wasanii wa mtaa wamedoze. Wasanii wamedoze man, watu waamuke man. Watu waamuke ama waingie hapo waamusha man. Amusha hiyo organization anaweza kuamusha hiyo design. Umesema amusha. Amusha mzee. Amusha. Amusha. So manze kwa hii story si ati ni story peke yake mazee. Kuna vitu mop tuna discuss about these stuff za mtaani. Kando tu maybe na usanii, kuna story pia na girl child empowerment. Kuna story pia madem manze tunataka madem wetu pia wasome man. So madem wana drop out shule juu ya early pregnancy manze tunataka tupate hiyo story. Na madawa. Madawa pia manze tukate jo. Tuache madawa. Madawa ya kulevya. Tupunguze au sio? Yeah, so the man behind the camera anajita Abdi nani? Abdi Kenya. Haitwa Abdi Kenya ama ndio nani? Abdi Adan. Sule Adan Ado. Abdi Ado Adan Shakum. AKA Mr. Tyranny of Numbers, AKA Mr. Duale, AKA Ali Mohamed, usio. Shukran sana manzi usisahau kusubscribe, usio.